chenye hapendake uachane nacho. Hey, chenye hapendake. Lakini kuko batu, kuko batu wiko wanakuya huku wa mabu kwa yaka anakimbia huku anarudia Kongo, alikosa kwa kukaa. Mukaza na yaka alimugeukia pilipili yaka, haka muharibishia maisha. Na hiyo, uwa siu Kristo, uwa siu Kristo. Ninarudia nikisema kwamba uwa siu Kristo. Ninyi njoba ombaji, ninyi njoba imbaji, ninyi njoza haleluya. Lakini haupendake Bwana nani mama yake na mume wako. Sinjo maana kulitokea shida. Mapepo. Mtu moya, musikia hivi nawe vinakuya, hivi vinakuya. Semeni amen. Sinjo maana kulikuja mama yake ya Bwana siku moja, mke wake akamwambia mama yako hata lala humu. Wende utafute fasi ingine kwenye mama yako talala. Hatuna nyumba ingine aseme utapata ako. Sitake mama yako kunilalia humu, kunikalia humu. Na hizi nyumba za huku, kwenye huko na nipale au na nyumba ingine. Bwana akajishughulisha, mama yake akisha kula usiku anaenda natafuta kwenye mama yake talala. Kwenye mama yake ataenda. Anampangisha kule. Vinaendelea. Basi mwenye angetaka amlalia hata mnyumba, mwenye angempata chakula kizuri. Siku zinafika mama anarudia. Siku zingine mama yake na bibi naye anakuja. Wakati anafika anampikia, furaha iko yote. Bwana yake anamwambia unakosa kujua sheria ya hapa kwetu. Mama utafute kwenye mama yako atakwenda. Kubu na uachake kunyamazisha mabu kwe yako mwenye alikuzalia mwanamume. Pamoja na wewe mabu kwe naye. Kuko wa mabu kwe nao wenye bali sijue bali pigwa na jua sana na ukame ukawa. Ni hivi tu ni hivi. Ana vizise, ana vizise, ana ande, basi ana. Mufitikiwa zuwe. Oya? Hali bihano, bihano. Hiba hibi hano. Lakini kuna neno linaita hazabu. Mubatu wenyeba nafungwa. Atalipa milioni za hivi ni hazabu. Hazabu ya hivi. Ninasikiaka siniishi Rwanda miaka kenda. Hazabu. Utalipa bia watu na utapewa hazabu. Utaweka kingine kitu cha malipizi. Malipizi. Ni hazabu njini. Ni hazabu. Semeni amen. Wewe shuli vyabandi? Ah. Ya mtu fulani? Umeyabeba? Utaujia shamaji. Ni hazabu uzana na andi mazi hii hazabu kuongera kuri bya bindi by'abandi. Paka bibi. Okay. Ndi shia kababaru. Ni bibazo. Ah, indishia kawa waro. Nayo inakuja nyuma. Nayo indishia kawa waro. Nayo inakuja nyuma. Ni ngorani. Kama mtu amtumikia Mungu atalaaniwa. Kutakuja adhabu na mapigo na vifungo, blokaji. Kutakuja vifungo, kutakuja malipizi na hukumu. Hata kifo cha ghafla kinaweza kikatokee. Kama umtumikie Mungu, maana yake hauna maana ya kuishi. Msikia hicho kitu. Wakati umtumikia Mungu, kunaweza kukatokea mapigo, malipizi, hazabu na hukumu, na hata kifo cha ghafla. Kifo cha mapema. Hapana cha ghafla. Kifo cha miaka ya mapema. Maana yake hauna maana ya kuishi. Haleluya kidogo. Lambelonis. Utukufu wa Yesu. Maana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kuwajulisha kama Yesu yuko hapa. Amen.
Bwana sifiwe. Amen. Yesu yuko hapa. Amen. Nimbusi yuko. Waje kuhura nayo. Uyu munsi. Upende usipopenda. Yuko hapa. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Amen. Imana tizi uza bantu kubusa. Imana tizi uza bantu kubusa. Hari chikora, hari chisenya, hari chirema. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana ahimidiwe. Amen. Bwana awekwe juu. Amen. Bwana aheshimiwe. Amen. Bwana atumikiwe. Hallelujah. Tuinue sifa. Hallelujah. Hallelujah. Piga makofi ya sifa. Hallelujah. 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 Acha tuanze kushukuru Mungu. Mungu, kama vile ndugu anatoka kusema hapa, Mungu hakutanishe watu wake kwa bure. Ana shabaha. Ana kitu atafanya hapa. Wakati niliingia na muona mtumishi wa Bwana pale, na waona watumishi wa Bwana pale, na waona watumishi wa Bwana pale, kweli ninaona hili si jioni la kawaida. Ni mpango wa Mungu. Sema ni hallelujah. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna woga na shaka huko, hayatakuwa manunguniko. Nakaumu nina starehe, nilizala milele. Tupe Bwana sifa zake. Semeni hallelujah. Wapendwa, acha niseme haya maneno kabla hatujasoma. Nimefurahia kuona watumishi wa Bwana hapa. Ninawapenda. Na mimi niseme ninawapenda. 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 Na Mungu wa mbinguni awabariki. Jibuni haleluya. Pamoja na hayo, nimewaona watu wa nyumbani. Hapa, hapa kabisa, hapa. Hapa ni Mibunda. Hapa ni Makutano, hapa ni Lisansi, hapa ni wapi, hapa ni Bakura, hapa. Yani ni Mibunda, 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 Mibunda. Hey. Lakini hata hivyo, Biblia haija tukataza upendo wa ndugu. Hapana, Biblia inasema upendo wa ndugu na udumu. Hata kama kuna upendo wa agape, upendo wa Mungu, upendo usio na sababu, lakini hata upendo wa ndugu inasema tupendane ndugu. Wapendwa, nilipowaona, ninaona nyuso za watu wengi sana. Hata wale ambao tuliachana nao kwa siku za karibu Bukavu, nimewaona hapa. Nasikia nina furaha sana. Sijua niseme nini. Yaani kuna mtu mwenye alisema kwamba Mungu alifanya maajabu katika kuumba mwanadamu. Maanake alipoficha moyo, alipoficha moyo usio unaonekana. Yaani moyoni ni mbali sana. Mungeona jinsi moyo wangu ulivyo. Mtu akasema, akasema mwenye anaweza kuanikia vitu kwa moyo wake vinaweza kauka. Asema kwenye moyo wake kuna jua. Jua liko kwenye moyo wake. Ndani ya moyo wake mnajua. Jua la kipwa. Hakika Mungu yu mwema. Ah, jibuni hallelujah. Hakika Mungu yu mwema. Ninashukuru kuwaona nyote ndugu, wa baba, wa mama, vijana na wasichana. Nasema asante watumishi wa Bwana. Mara nyingine tunapokutana namna hii, furaha ikiwa nyingi tunakosa la kusema, lakini iwe hivyo tu, tunafurahi kwa sababu tunaonana. Uso unoa uso, chuma unoa chuma, na uso ufurahisha uso. Kwa hiyo nasema asante kwa Mungu aliyefanya kazi hii, na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Pamoja na hayo, nawakaribisha sana katika muda wa neno la Mungu. Na leo kuna makesha ingine saa. Hatutabeba mambo marefu sana. Tutakuwa na sehemu
fupi ya haya mafundisho tuko nayo, baadaye tutafakari kidogo, na Mungu atupe kutafakari sana, hata tukaje kufikia wakati wa kuombea wagonjwa. Isipokuwa kuko tatizo. Tuko tunaombea wagonjwa hapa, lakini hawaamini. Wanapenda umguse. Watu wa Mibunda mnakumbuka mama marehemu Nyasi Ingizwa. Mnamkumbuka pale pale Malanda pale. Ndamabwira Nyasi Ingizwa cyane baramu. Mnajua Nyasi Ingizwa alikuwa anakuambia niombee kichwa kinauma. Unamo ukishamaliza sema na mkono nao, huyu mkono nao huku nauma. Na huyu mwingine nao. Na naombe Mungu wangu. Na tena Nyasi Ingizwa alikuwa Mkristo. Maana alipokufa kila kabila katika makabila yaliokaa pale walilia. Kuna wandugu yangu mmoja walisema aseme mama anaenda, sijue kwenye nitabakia. Unajua tena walifika fasi wakamshika kama mtu. Je, huyu mtu anapungukiwa hekima? Lakini haikuwa hivyo. Ulikuwa ni Ukristo aliyekuwa nao. Alikuwa anapewa franka, pesa na mume wake. Wende kuemea kusoko ya kwanza. Akikuta mwanamke mmoja wa Mbembe mwenye kuhangaika, anamwambia basi hizi pesa mwanaume ndio alikuwa ananipatia. Lakini kamata hili na wewe yeye, wende kununua viazi upatie watoto. Sijue kama mume wake alikuwa anampelekeaje, alikuwa anamchukuliaje, alikuwa anamchukua kama nani, alikuwa anamuelewaje. Lakini ni hivyo. Alikuwa ukimkuta iko anatoka shambani akiwa na miwa hii ya mihindi nyagi, muwe ba shefu, mtakula miwa tena njiani. Mheshimiwa Shefu Muhira alisema siku moja, aseme kula muwa haingekuwa shida, lakini kama kwenda unaukulia munjia, aseme kwenda unaumenya munjia. Lakini ilibidi aukule. Alikutana nao siku moja, aseme mutakula miwa. Tutafanya namna gani? Tutakula hayo. Lakini vile vitu vyote vilikuja kukumbukwa nyuma. Wakati alikuwa mwami wa wanawake. Kwa ajili ya hiyo, mtu ni historia, mtu ni mahabari. Je, kwa nini utakumbukwaje? Mtu anapasa kujua ile. Kuko wakati wa Kristo wamoja wako wanakufa, bana tafuta ushuhuda wanaikosa. Bana kosa. Kuna mmoja alikufa wakaita wa pastere, batafute ushuhuda. Bakaangalia. Na tena neno kitu kikisha kosekana, wenye kuwa pale wanaonaka kama muko mugupa hapana. Wanaonaka kama ndiyo wanakunja kunja jinsi watakunja kunja. Na wakati wanaweza sema vitu vingine vya ulimwengu ni kawaida. Vingine vya ulimwengu ni kawaida. Lakini sasa tutaangalia pamoja na kiroho. Ya semeni amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na jana niliwaambia kitu kimoja, nikasema kuanza leo hii hapa Nairobi kwenye ninakuja kuhubiri injili. Lakini pasiwe mtu mwenye ataangalia katika sura ya taifa langu. Msiangalie mtu katika sura ya historia yake, ukoo wake. Sababu mimi ulema ambao niko nao, kama ni ulema ama ni kweli, siku hizi nikiona kitu siko na kificha. Hata pale mnyumba kwenye ninapanga, vyenye nitaonaka pale wa mwenye nyumba msikie, vyenye nitaona shida zenye nitazisema hadharani. Hapa niliona hiki, like mkiache mkukaribisha wageni, mwache hiki kitu hapa. Nitasema mwache niwaambie. Hata ni mtoto mwenye halelewe sawa, mtoto mwenye haheshimu wageni nyumbani, ninaachaka naambia baba yake na mama yake aseme mtaharibisha huyu mtoto huyu.
Mungu aliwapatia haya lakini hamko mnalea vizuri. Hamulee mtoto sawa wewe. Nitaonyesha, nitaeleza. Sasa nilisema hivi, pali pamoja. Nilisha chunguza jambo moja. Kuko fasi moja kwenye nilihubiri, nikakutana na macho ya ajabu. Macho yenye kwa kama vile mishale kabisa, kama vile umeme wa jua. Mungu wangu. Na mbienye vilikuwa vinanishitua ni hivyo. Tena mwache niwaeleze, macho yanasemaka. Macho. Macho. Mimi asili yangu, hata nikikutana na mtu wa vita. Haona nchi yetu ya Kongo ni nchi ya vita sana. Nikikutana na vita, tukiwa pamoja na wengine nitawaambia hata hawa biko wanasema mzuri lakini hii iko vita. Hawa watu tutaona tu tutoke mikono yao iko vita. Hata walet biko wanacheka lakini mpaka utaona macho. Macho yana huruma zile za mzimu. Macho yana huruma za mapepo. Kuna huruma za mapepo. Mapepo nao wanakuwa na huruma. Huruma za mzimu. Utaona biko wanakusalimia, wanakuuliza, kisha wanazungusa kichwa hivi aseme. Ni wewe tunaweza ona. Lakini wapendwa, kitu chenye kuwa pale, niwaambia jana mimi siko mbembe, siko mbembe. Niko Mkristo, niko Mkristo. Asemeni amen. Na ninyi wote wenye kuwa hapa hamuna makabila mengine tena. Muko wa Kristo. Watu walioitwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu walioitwa. Wanatoka katika makabila na lugha na jamaa. Basi watakuwa pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha katika muda wa neno la Mungu. Na Mungu atubariki pamoja. Tuseme nini basi? Tuna wakati wa neno la Mungu. Maneno yetu ya huyu mkutano yapo kwa ajili ya neno kumtumikia Mungu. Neno kumtumikia Mungu ni neno tunazoea. Lakini nilisema tutasema kumtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Moyo unaotimilika. Moyo wote. Moyo wa bidii. Moyo ambaye hauna mioyo mingine ndani yake. Amen. Na nilipoangalia jinsi nilihubiri jana ili neno, wakati niko na hapa ninajaribu kufanya Kiswahili kiwe cha herufi dhaifu. Aha, kutamka herufi moja au maneno mamoja dhaifu ili labda wengine wasikie. Sababu gani? Tuko Wakongomani. Labda mara ingine Kiswahili cha Kongo. Vijana wa Nairobi ni wanalika. Wanalika ndio vijana. Sasa wanalika. Si natoka katika mkutano wa vijana. Vijana wanaitwa wanalika. Wanaume ndio wenye sijue hao wa mama wa Kongo. Wazee. Hey, unajua kama ni kweli ba? Mwanamke atakuja kuombewa anasema yuko pamoja na mzee. Unadhani yuko pamoja na baba yake. Kumbe ni bwana yake. Iko pamoja na mzee. Nilisema kwamba kumtumikia Mungu kwa moyo ulio mkamilifu. Lakini nilifikia jambo nikitaka kumalizia ninalosema ya kwamba kumtumikia Mungu katika hili neno moyo, kutokuwa na mioyo mingine. Kutokuwa na mioyo mingine. Kiswahili kamili wanasema nia. Nia nyingine. Mutima. Nia zingine. Lakini nilitumia jambo moyo sana. Jambo moyo, lakini narudia pale. Narudia. Inaitwa enyi wenye nia mbili. Maana yake Biblia inasema jitakaseni, jiosheni enyi wa nia mbili. Ingine Biblia yera inasema mioyo miwili, imiti miwili. Maana yake ili mioyo miwili njoo nia mbili kwa mambo mengine. Lakini vyote ni vimoja. Nikasema kuwa moja katika tatizo tulio nayo katika kumtumikia Mungu ni kutumikia Mungu na tuna nia mbili.
Biblia ilisema pale kama mtu ania mbili usitasita katika njia zake zote. Na jana kama mlinisikia, nilitaka kugusia jambo linalosema watu wako wanajenga makanisa lakini hawapo hapa. Walihama katika mawazo, walihama, walienda biko Amerika na Ulaya na Kanada na zingine nchi duniani, lakini wako wanapenda kumtumikia. Lakini je, mtu anaweza kupenda kumtumikia Mungu lakini hayuko pale? Maana mtu huyo ni wania mbili. Sijui kama ataweza kudhibitisha kitu. Ataweza kudhibitisha kitu. Anaweza kufanya kitu na moyo wote. Wapendwa, kama mnapenda kumtumikia Mungu, mumtumikie Mungu kwa moyo mmoja. Lakini wamoja wanafunga masakoshi yao, wanafunga mizigo, wako wanaenda, lakini wako katika kumtumikia Mungu. Je, wako pale? Hawako pale. Tutajenga kanisa. Niliwaambia jana kwamba nilimsikia mwanaume mmoja siku hizi anasema anaangalia ile kanisa yenyewe kwa anasema bajenge, anaona kwamba haiko ndugu yake njoo pastere wa ile kanisa, na kwa sababu haiko ndugu yake njoo pastere, yeye hata toa franka za kujenga kanisa ambao watakuja kupigania amo siku zinazokuja. Iko anaona ni kanisa lenyewe watakuja watakuja kupigania ndani yake. Kwa hiyo hata toa zile frank kwa sababu haiko ndugu yake njoo pastere wa ile kanisa, haiko jamaa lao njoo linalongoza, bako wanaona uko mbele watapigania ndani ya hilo kanisa. Kwa ajili yao yeye hata toa pesa. Unaona, huyu ni mtu wa nia mbili. Na sasa nikasema tumtumikie Bwana kwa moyo mkamilifu. Mungu alizungumza ya kwamba jiosheni, jitakaseni. Biblia neno la Mungu inasema vile. Enyi wania mbili, wa mawazo mawili, watu wa kusita sita. Basi nilimalizia kwa lalo linalosema kujua mambo jinsi yalivyokuwa wakati huo. Nikaeleza sababu ya Yoshua kufanya hii diskuru, hii hotuba ya kuwaaga na kusulutisha mioyo yao kwa Bwana. Aliona watu wangali na nia mbili, wana mawazo mbalimbali. Basi alipenda kuhakikisha kwa Bwana. Hata nikwambie mpendwa, kama una nia mbili, ninakusulutisha leo, ninakuhakikisha leo, ninakuapisha leo kwa Bwana wa majeshi kwamba mtumikie Bwana kwa moyo mmoja, mtumikie Bwana kwa nia moja. Sema amen. Hiyo ndio ibada ambayo itakufaa wewe. Huo ndio utumishi ambao utakufaa wewe. Sababu tulifika fasi ile tulisema, Biblia inasema, na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anahitaji watu wa kumtumikia kwa moyo mmoja, kwa nia moja, nia moja inayosimama imara fasi moja. Sema amen. Nikasimitisha mwisho nikasema, hata hivyo katika maisha ya mwanadamu hamna nafasi iliyo wazi, zone netre. Hakuna nafasi ambayo si kule wala si huku. Ukikosa kumtumikia Mungu, utatumikia maadui zako. Na hapo alisema adui wa kwanza ni mwili na dunia na shetani na malaika zake. Utawatumikia na kisha hawatashukuru, hawatashukuru, hawatasifu. Mwili, Biblia inasema adui wa roho, adui mmoja wa maisha yetu ya kiroho ni mwili wako unaouvaa wewe. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba msichokoze tamaa za mwili. Msiuchokoze mwili wala kuwasha tamaa zake. Maana mwili hushindana na roho. Ile nia ya mwili hushindana na roho. Maana ni adui wa roho. Semeni amen. Ni adui wa roho. Basi tu. Ni adui wa roho. Mwili mtu anaulishaka sana, faraka zako zote utaziweka katika mwili, kutunza mwili. Kesho yake
unakuletea diabetes. Uliutunza sana, ulikula, unakula mayoneze sana. Unakula vitu vya mafuta sana. Na hivi niko naangalia, amuona hapa hivi hapa. Amuona kunenepa kwenye tu, tunanenepa mwizi inji. Mungoje, mungoje hatari. Hivi, hivi kuna mtu ambaye hawezi kufunga, hawezi kufanya mafungo hata siku hata moja. Mnajua kama mafungo ni dawa. Mtu mwende kufanya fanya mafungo agonjwake, gonjwake. Haya magonjwa yote, makonya ange, yote ya mumwili na vingine, vingine ivikindu na vingine vya hivi na hivi. Na hata hivi mnaweza ana wanaume wenye kuwa hapa aba uwaulize pale wanaficha lakini biko na vitu hawa wanaume njoo wenye hawa wanamke njoo wenye biko njoo wenye kuwa katika utulivu. Kuko watu hata hivi mko mnaona wanasimama hapo wanataka kucheza hivi. Iko anaenda kuikala pale. Jamaa niwaambie wayumbe. Wayumbe wenyewe wanapenda kula watu franka. Ana yeye hana roho lakini ana utambuzi. Anaangalia kama mtu hivi aseme hauna diabetes. Aseme bali nipima bakaiona. Anakuangalia aseme hao mgongo hauko unakuuma. Aseme hauko. Anakuangalia aseme hao wakati huko unatembea au kunasikia huko unaenda una pumzi huko guu magira. Aseme na shiza huko re. Mama mko pale. Msikia kitu, acha niwasaidie. Mungu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Lakini acha niwaheshimu wa mama, nipige hawa nyundo nao. Hawa kaza niwapige nyundo. Wakati unajua kama mama iko pale. Sisi wabembe kwenye tunaachaniaka na wafulelo. Njoma ana hatuowanie. Aseme bafulelo bana itaka bwana yake ya huyu bibi akiona mabukwe yake anakuja anamwambia mke wake nyoko aisha mwane. Lakini wabembe sivili. Akiona mabuku yake anakuja anamwambia mke wake mama anakuja. Mama ya nani? Ni mama alimzalia mke. Basi kuko watu wakweze lakini hatake mabuku yake. Mtu aliyemzalia mume kama hangemzaa yeye, hangemlea yeye, amukuze yeye, ungemwona wapi huyo? Umupende mabukwe yako. Chenye hapendake uachane nacho. Hey, chenye hapendake. Lakini kuko batu wiko wanakuya kwa mabukwe yake anakimbia huko anarudia Kongo, alikosa kwa kukaa. Mukaza na yake alimugeukia pilipili akamuharibisha maisha. Na hiyo huo sio Ukristo, huo sio Ukristo. Ninarudia nikisema kwamba huo sio Ukristo. Ninyi njoo waombaji, ninyi njoo waimbaji, ninyi njoo za haleluya. Lakini haupendake bwana nani mama yake na mume wako. Si njoo maana kulitokea shida. Mapepo. Mtu moya, msikie hivi nawe vinakuja, hivi vinakuja. Semeni amen. Sio maana kulikuja mama yake ya bwana siku moja mke wake akamwambia mama yako hata lala humu. Wende utafute fasi ingine kwenye mama yako tala. Hatuna nyumba ingine aseme utapata hako. Sitake mama yako kunilalia humu kunikalia humu. Na hizi nyumba za huku. Kwenye huko na ni pale au na nyumba ingine. Bwana akajishughulisha, mama yake akisha kula usiku anaenda anatafuta kwenye mama yake atalala. Kwenye mama yake ataenda. Anampangisha kule.
vinaendelea. Basi mwenye angetaka lali amlalia hata mnyumba nyo mwenye angempata chakula kizuri. Siku zinafika mama anarudia. Siku zingine mama yake na bibi naye anakuja. Wakati anafika anampikia, furaha iko yote. Bwana yake anamwambia unakosa kujua sheria ya hapa kwetu. Mama utafute kwenye mama yako atakwenda. Hizo zote ni shida sana. Hizo ni shida sana. Wakristo wanapasa kuwa wakijilinda. Hapana kukubalia mapepo. Nirudie tena. Mama mkwe, nanyi mnasikia, wakati uko kwa mkazana yako, ile nyumba ni yake. Hawaongee na mkazana yao tena. Wamewanyamazisha, mama mkwe walinyamaza. Kama unanyamazisha mavu kwa yako, ukuje utubu na uache. Uje utubu watumishi wa Bwana wakina Babili wako hapa, akina Revelation hata iko hapa na wengine. Na apostle iko hapa, uje utubu. Iko hapa, uje utubu na uachake kunyamazisha mavu kwa yako mwenye alikuzalia mwanamume. Pamoja na wewe mavu kwa naye. Koko wa mavu kwa nao wenye bali sijue jubali pigwa na jua sana na ukame ukawa. Ni hivi tu, ni hivi. Ana vizise. Ufiti kila zuwebu. Acha tuende kwa mambo yetu. Semeni amen. Mungu awabariki sana. Tuko katika neno kumtumikia Mungu. Lakini msikuje huku mtuangalie. Nilisema hatua ya pili haya mafundisho tutazungumuza. Ikiwa tulikuwa katika mambo ya utangulizi tu. Tunaingia kwa hatua ya pili inayosema ulazima wa kumtumikia Mungu, ulazima wa kumtumikia Mungu. Ulazima wa kumtumikia Mungu. Tusome neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 aya ya 16. Tusikie neno la Mungu linasema nini pale. Tena mwenye atasoma Yohana 5, Yohana Injili sura ya 5 aya 16 mpaka 17. Mtu asome tena pale naye. Ulazima wa kumtumikia Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 9:9 16. Iyo mbwiriza ubutumwa singira ico nirata kuko arivyo mpatirwa gukora yes. Ndetse ndavuze ubutumwa nabonishano. Semeni amen. Tusikie neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana sura 5 16 17. Iyo mbikora mbikunze ako kandi. Iyo mbikora mbikunze ndagororegwa. Ariko iyo mbikora ngononwa bintera bitewe gusa nuko ba mpawe ubusonga. Nzagororegwa iki? Iki? Sikia. Nuko rero iyo mvuga ubutumwa mbuvuga kugubuntu. Ndiyo. Ndakurikije rwose ubutware bwanje bw'ubwirizwa. Amen. Amen. Tusome Yohana sura ya 5 16 hadi 17. Yohana 5 sura ya 5. Sura ya 5 16 17. Bibiliya iravuze ngo uwo muntu aragenda abwira Abayuda yuko ari Yesu wamukijije. 5 sura ya 5 verse 16 verse 17 pia. 16. Nico cyatumaga Abayuda bashaka kurenganya Yesu. Kuko yakoraga bene kibyo ku isabato. Endelea. Ariko aramusubiza ati data data rakora kugeza n'ubu naje ndakora. Nico cyatumye Abayuda barushaho gushaka kumwica kuko uretse kuzirura isabato gusa ahubwo ahora yiyita
imana acavire amen amen semeni amen amen tulisema kwamba kuna neno ulazima tuliposema ya kwamba usipomtumikia Mungu mali zako usipomtumikia Mungu zitatumikia adui tunakuja kwa neno tunashukia kwa neno linalosema ulazima wa kumtumikia Mungu hili neno ulazima kuna mara kuna mtu ambaye hajajua pale ni neno linalotokana na neno kulazimisha kulazimisha kana hilo neno kulazimisha kama mtu anaweza kaseme Kiswahili na kusema ni lazima ufanye kazi hii ni lazima ufanye hiki iko tofauti sana na kusema kwamba unaombwa kufanya hivi au ni muhimu ni ya muhimu ni ya faida ni ya maana ni tofauti neno ulazima ni neno linalotokana na kulazimishwa sijui kama kuna watu wenyewe wanajua jambo hili kwamba kumtumikia Mungu ni kutaka na kutokutaka uwe unaweza au hauweze unaombwa kumtumikia Bwana semeni amen amen unaombwa kumtumikia Bwana sijui kama ulikuwa unajua jambo hili ndio maana mtume Paulo anasema ijapo nahubiri injili sina cha kujivunia maana nimewekewa masharti nimewekewa shurti ni lazima eh ni lazima ole wangu nisipohubiri injili ndio semeni amen amen ole wako usipohubiri injili ole wako usipotoa sadaka ndio ole wako usiposaidia mayatima na wajane na wasiojiweza ole wako usipotenda mema ole wako usipotimiza kazi za upendo ole wako ole wako ole wako usipomwimbia Bwana ole wako usipohubiri injili ole wako usipotoa sadaka ole wako usipofanya maombi ole wako mama kila kitu kiko ole wako ole wako ole wako ole wako ole wako kabisa kabisa napenda Kristo uelewe hivyo maana tuko siku nyingi tuko tunawembeleza watu tukishika mashingo anazani kwamba ni kutumikia pastori ba pastori bali shaka tuuzi tutumike tufanye tunawasaidia tu lakini hivyo vyote unavyofanya wewe ni faida yako aha ni faida yako kwanza pili acha ilete kuwa kitu cha kwanza unaombwa kumtumikia Mungu Mungu wako aliyekuumba wewe anaomba umtumikie kwa maana kuna kitabu cha nasani ni Rick Warren aliandika kitabu kinachosema maisha yenye shabaha ni Rick Warren ni Joyce Meyer Nilike wareni. Aliandika shabaha. Muna shabaha tano ya kuumbwa kwa mwanadamu. Muna neno lilosema kwamba tuliumbwa ili tumtumikie. Tuliumbwa. Shabaha moja katika shabaha tano za kuumbwa kwa mwanadamu. Tuliumbwa ili tumtumikie Bwana. Nani? Muumba wetu. Ndio maana Wayahudi walipoona Bwana Yesu akifanya kazi mpaka siku ya Sabato. Wanasema kwa anaendelea kufanya kazi anaendelea. Akawaambia baba yangu yuko kazini na mimi ninapaswa niwe kazini yeye alitaka kusema hata Roho Mtakatifu yumo katika kazi na wa malaika nao hawalali usiku na mchana wako katika kazi na hapo mimi nami ninaongeza nikisema viumbe vyote navyo viko katika kazi kwa nini wewe usifanye kazi wewe mwanadamu kwa nini wewe ndio utaacha Mungu iko kazini, Mungu baba yetu. Tangu alipoumba mbingu na dunia, tangu alipokuumba wewe, hajaacha. Hajakuacha. Analala zamu kwa ajili yako na anakesha zamu na anashinda zamu mpaka usiku unaingia.
wakati wote wa maisha. Mungu iko pamoja na wewe. Ana mambo aliyoyafanya kwa ajili yako. Kama ni chakula, ni Mungu iko anakupatia chakula. Kama ni maji, unapewa maji ya Mungu. Ni yeye anakupa afya. Afya ulio nayo. Pumzi unaoipumua ilitoka kwake, ni yake. Anaweza itaka aiondoe leo, unaweza nyauka. Kwa nini usimtumikie? Kwa nini? Ni shurti. Ubijue leo, kutaka usitake, kupenda usipende, kuweza au hauwezi, unaombwa. Ndio maana mwimbaji alitambua akasema, ni lazima nimtumikie Mwokozi Bwana wangu. Nisipoifanya kazi yake siku moja nitadaiwa. Yes, amani, amen. Siku moja utadaiwa. Usipoifanya kazi yake, siku moja utadaiwa. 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 Ni lazima nimtumikie. Ni lazima. Kupenda au haupende. Kuwa unaweza au hauwezi. Una kitu au hauna kitu. Unafaa, unaviomba, ni vya lazima, ni usipofanya siku moja utadaiwa. Utaulizwa. Yeah. Utaulizwa nini? Kuna nini inayosema kwamba Mungu aliyeumba viumbe alivipatia majukumu. Mungu aliyeumba viumbe alivipatia majukumu. Viumbe gani? Jua. Hili jua. Jua lilipewa kuangazia dunia. Hata siku moja halijalala, halijaacha, halijakataa kuangazia dunia. Mwezi nao uliwekwa kwa sababu zake. Kila mwezi unaangaza kwa wakati wake. Upepo nao ulipewa kuvuma juu ya dunia, una sababu zake. Mito nayo, hii maji haya, maji haya yanafanya kazi yaliyopewa na Mungu. Maji yalipewa kazi. Na maji, mito inatumika kazi iliyopewa daima. Upepo vile vile, nuru vile vile, macho yako ulio yapewa vile vile, masikio vile vile. Vitu vyote vya kawaida vilipewa kazi. Viko vinatumika ile kazi, havijaacha hayo. Kwa nini wewe nje ungepumzika? Kwa nini wewe nje ungeacha? Kwa nini wewe? Usipoifanya kazi yake, ujue utapata funzo kali. Magumu, unabeba mizigo ya magumu. Toka siku tuku tunawaambia watu kumtumikia Bwana, lakini unaona ni kama kumembeleza. Lakini acha niwaambie, siku moja utadaiwa. Sema amen. Tunaweza kuwa tutaulizwa nini? Tutaulizwa vipaji tulivyovipewa. Miaka tuliyopewa kuishi, vipaji tuliyovipewa, miaka tuliyoipewa kuishi, tulifanya nini katika miaka yetu? Ukweli ni huu kwamba tutaulizwa jinsi tulitumikisha siku zetu na miaka tuliyopewa kuishi juu ya dunia. Acha nikwambie mpendwa unayenisikiliza, miaka uliopewa kuishi, siku ulizopewa kuishi, haukuzipewa ili ukaziharibu kwa bure. Ulipewa hizo siku na hiyo miaka ili umtumikie Mungu. Mungu anakulazimu siku ili umtumikie, ili uwe na faida kwake. Sema amen. Nisipoifanya kazi yake siku moja nitadaiwa. Hicho kitu, kama ulikuwa mwenye kudeka ya kwamba mapasteri, mipango ya makanisa, hivi na hivi, tunawasaidia tu, tunakuhimiza, tunakuamsha, lakini
ni lazima wewe, ni lazima wewe, ni lazima wewe, ni lazima wewe. Pengine ikiwa mtu hata mtumikia Bwana, kuna vitu vingine ambavyo vitatokea kwake. Kitu cha kwanza, kutatokea laana, laana, utalaaniwa. Mara nyingine kutatokea azabu, azabu. Vile mnasikia Rwanda wanasema alipewa azabu. Hii azabu hali bihano, ibihano, ibihano. Lakini kuna neno linaita azabu, mubatu wenyewe banafungwa. Atalipa milioni za hivi, ni azabu, azabu ya hivi. Ninasikia kasi niishi Rwanda miaka kenda, azabu. Utalipa vya watu na utapewa azabu. Utaweka kingine kitu cha malipizi. Malipizi. Ni azabu nini? Ni azabu. Semeni amen. Shuri vya bandi. Ya mtu fulani umeyabeba. Utaujia shamaji. Ni azabu. Uzane na andi mazi. Ni azabu. Kongera kuri bya bindi by'abandi paka bibi. Okay, ende shia kababaro ni bibazo. Ende shia kababaro nayo inakuja nyuma, nayo ende shia kababaro nayo inakuja nyuma, ni ngorani. Kama mtu amtumikia Mungu atalaaniwa. Kutakuja adhabu na mapigo na vifungo, blokaji. Kutakuja vifungo, kutakuja malipizi na hukumu. Hata kifo cha ghafla kinaweza kikatokee kama umtumikie Mungu. Maana yake hauna maana ya kuishi. Msikie hicho kitu. Wakati umtumikie Mungu, kunaweza kukatokea mapigo, malipizi, adhabu na hukumu, na hata kifo cha ghafla. Kifo cha mapema, hapana cha ghafla. Kifo cha miaka ya mapema. Maana yake hauna maana ya kuishi. Tachumazi. Vyote vyenye unaishi, vyenye Mungu anakupatia, vile Mungu anavyokupatia, ni kugaspie. Huku na gaspie bure. Ni kama ule mzabibu wenye ulipandwa, mwenye mzabibu akitaka kuangalia matunda kwa huo mzabibu. Miaka tatu. Mwaka wa kwanza alikuja angalie matunda, hakuyaona. Mwache kwanza, labda ungali utapamba. Mwaka wa pili akaja, akakuta mzabibu hauna matunda. Hauna matunda, unaendelea kunenepa tu. Mwaka wa tatu alisema ni, alisema unaendelea kuharibu inji. Muungowe, ale, mugeuze kuni, uteketeji. Manaki, kuto kumtumikia Mungu, kunaweza kukuletea kifo. Chaharaka. Chaharaka, chamiaka ya, unaenda. Unaharibu mazingira ya bure. Hakuna kitu unafanya. Hauna maana ya kuishi. Ni ajabu sana. Kumbe kazi kumtumikia Bwana ni kama vile ukingo. Ni kama vile urukingo. Ya mauti au kifo. Doni kasi alipokufa, wajane na mayatima na watu wasiojiweza walilia sana. Na waliomba. Walimuonyesha zile kanzu, walionyesha maiti kwa zile kanzu. Petro alipoitwa kuja kuomba, wanasema si maombi ya Petro iliponya, ilirudisha Dorcas. Bali ni kazi zake ambazo zilifanya ilionekana kuwa kumbukumbu mbele za Mungu. Kwa ajili ya wale wajane, Dorcas akarudishiwa uhai tena. Hey, semeni amen. Amen. Hapo sawa. Hata maombi kama mtu atumikie Mungu tutakwenda. Hata maombi yako hayaweze yakasikike. Ndio. Kimoja katika kinachosababisha maombi yako kusikiwa. Haya maombi mko mnasumbua baba bibi. Baba na waombea sengera, sengera mashi senga de. Kisenga subira usenu nyenganyeza usenu. Ndanyenganyeza. Lakini sasa ikiwa haumtumiki yake Mungu, hauna matunda.
Tikisa, tikisa. Ikiwa haumtumikiake Mungu, maombi hayatajibiwa. Sababu Mungu aliyekupatia vimoja, ulifanya navyo nini? Atakupatia vingine ufanye navyo nini? Bila njoo yenyewe vitafanya nini? Mungu hana sababu ya kuharibu mali yake kwa ajili yako. Sababu wewe uko tasa, tasa wa kiroho. Sema amen. Yesu Kristo Bwana wangu, na amri na uwezo za kuziondoa dhambi, na takasa roho yangu, nitole masamaha, niokoe na jaribu, nilinde hata mwisho, nitwae kwako juu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Amen. Ni vizuri watu wao wanaomba masamaha kwa Mungu, kwa sababu tuliitwa ili tumtumikie, lakini hatuna maana. Uniombeye, niligojwa. Hey, kama utakufu kufi. Ukikuku naona ukikufa, kanisa litasema kuko watu watakatika mgongo, aseme kunaenda Mkristo, kuko kiungo chenye kilitoka pale. Weye, ni nani batasemaje? Wao kunaona jinsi ulivyo, unaweza enda kanisa likafanye gunga wana, ili kanisa linaweza kusema aseme huyu anaenda. Niwaambie watu wenyewe waliishi Bujumbura, kulikufa mwanamke mmoja anayeitwa Munyana. Wakati Munyana alikufa, makanisa yote ya Burundi yalisema Munyana anaenda, tutafanya aje? Munyana anaenda. Kanisa lake alo watu bali, hata wapastori walikuwa wanashindwa kusema, Munyana anaenda, tutafanya. Maana kile Mkristo wa ajabu mwenye anaenda, watu ni kushindwa kusema, mpaka serikali ya nchi ikasimama kwenda kufanya mazishi ya Munyana. Mutu tu. Lakini weye vile ulivyo, huku naona ukifa, batajua mahabari kama ulienda. Kwenye ulikuwa, kutakuwa kumetikisika nini? Bitakuwa ye, huku naona wikuwa ye. Bwana Yesu samehe, zambe nilizozifanya, si itike majaribu, nguvu yako enilinde, nitole masama, niyoko we na jaribu, nilinde hata mwisho, nitwae kwa kojo. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana atiwe juu. Bwana atumikiwe. Bwana aheshimiwe. Mpige makofi. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa maana hii nalikuacha Krete ili uimarishe mambo ambayo yalibaki bila kuimarika. Kama mtu anaishi, je, ungali unaishi? Ikiwa wanaume wengine wako wanakufa, wako wanatoweka dunia bila kulaga, wewe ungali unaishi, ulipatiaka Mungu nini? Yesu wangu. Mtu anapasa kuangalia jinsi mambo yalivyo. Tena watu wenye wako wanaenda, wako wanakuwa ni mioyo mikubwa ya jamaa zao, biko wanaenda, wanatoweka duniani bila kulaga, biko wanakufa, wanakuwa tegemeo kwa jamaa, lakini wako wanakutuka, banaenda. Jamaa linabaki vile. Hewe mauti, ungekuwa unaaga wakati utakuja, ungekuwa unaagiza, ungekuwa unasema, tungekuwa tunatafuta kilema moja cha kichwa chenye kiko katika jamaa, kigoki kimoja ndio chetu, tutasema seme, kama unasema utakuja tutakupatia fulani, mlevi, mwenye anauzi jamaa, lakini kifo kinabeba waliotegemewa. Lakini wewe unabakia huku, unafanya nini? Kwa sababu gani? Na kwa sababu gani?
na jisigani waho fiki waho fiki wanawake wengine wanawake wa ajabu walienda walienda kwa siku kwa siku wewe huko na lakini kwa ajabu ni kwa ajabu wewe jo mwenye unabakia wewe kilema wewe jo unabakia wewe jo unabakia wewe lakini huko na tafakari unawaki kwa njia gani unawakilia nini unawakia Yesu wangu watu wako wananga tu kala kwenda siku kwa siku Mungu unisaidie semeni amen amen acha nende nikamilishe hili somo lakini kenye niko nataka kusema hapa ni mjue ya kwamba kumtumikia Mungu ni lazima azabu zitatoka ninaenda bali kidogo azabu mnaona kuko watu wanao wanazoyaka kukopa pesa za kanisa pesa za kanisa katika agano la kale ukikopa ngombe ya kanisa ngombe ya sadaka za kanisa ukiibeba mkucha kuirudisha utairudisha hayo na na nusu ya nyingine ya inatoshana hiyo nusu ya hiyo nusu ya hiyo na laki tano unaongeza hako lakini kuko mmoja bana kulaka pesa za kanisa zinaenda hivyo hivyo hawarudishi mtakula moto musikie watu wiko wanakula pesa za kanisa please aseme asali inakulaka nyuki yake inakulaka aseme nyuki zinakulaka asali yake aseme sisi ndio tunaua hapa na kuponya wewe unaua na kuponya pale kama Mungu anaweza kuleta kitu cha kukufukuza pale unaweza fukuzwa hapa bila mtu mwingine kukupiganisha sikie huku sikie ukiazimu kuazimu tu kukopa tu kefu ukiwa hautumiki hapa inataka kusema kwamba kuna jambo lingine utajua kama kila unachotenda wewe unajitendea kitakufaidia wewe mwenyewe kama haiko hivyo ujue kwamba usipomtumikia Bwana kutatokea laana na adhabu na mapigo na malipizi na hukumu. Kitabu cha Hagai sura moja na aya ya pili hadi 11. Mtu mmoja asome pale kwanza. Kitabu cha Hagai, unabii wa Hagai sura moja aya ya pili mpaka 11. Tusome. Na mwingine atafungua Malaki sura 3 aya 8 mpaka ya 9. Ni somo fupi tu tutakamilisha. Tukipenda tuache kuzaa matunda. Tuache hili neno ni lazima kuzaa matunda. Tuliseme saa nyingine mkitaramu. Lakini tuseme hili tu. Hagai sura ya kwanza. Sura ya kwanza aya ya pili mpaka 11. Soma. Wite kanyiringabo aravuga ati. Aho. Ubwoko buravuga buti. Aho. Igihe cyo gukorera cyo igihe cyo kongera kubaka inzu y'Uwiteka tikiragera. Endelea. Maze ijambo ry'Uwiteka rizarizanwe n'umuhanuzi Hagayi riti mbese birakwiriye ko mwibera mu mazu yanyu y'ibitabashwa nago urusengero rukaba umusaka none umusaka noneho rero Uwiteka nyiringabo aravuga ati nimwibuke ibyo mukora ndiyo mwabivye byinshi ariko musarura bike acha nikwambie pale simama pale Mheshimiwa apostle. Ndio. Wakati mtu hatumikie Mungu anatafutaka sana lakini faida umsaruro unakuwa kidogo. Kwa sababu wewe uko unalima kama mwenye atajilima. Uko unalima jembe inaweza kukulima imirundi. Sababu wewe uko unatafuta wewe peke. Urahinga lakini inyoni zinavikula. Kweli enda murarya ariko ndi muhaka musikije utauza mfuko wa kaunga kama wengine lakini mwako njaa haitokake batu ba mwako habashibake tena mfuko wa unga unaishaka haraka sana binaenda kaji mbona nina miaka kama wengine lakini muranwa ariko ti mushirinyo sasa murambara
ati ariko ndi mushira imbeho sasa kandi nukorera ibihe nukorera ibihembo abibika mu mufuka mu ruhago rutobotse acha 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 se utakwenda bababili bakisha kuja kuomba aseme inyasi inyasi iliingia aseme ninapata franka lakini sipatake maana ilipita wapi inyasi ya kwanza ni wewe kisha kukaongezeka ingine inyasi kwa sababu yako iko shida ni wewe ulileta shida maana ke Mungu usipomtumikia Mungu anatoboaka mfuko wako unatobokaka mfuko wa jamaa unatobokaka mnakuwa mnapata lakini havitawezekana umuyaga utakuna huha hivi binaharibika endelea uiteka nyiringa baravuga ati ni mwibuka ibyo mukora ni muzamuke muje mu misozi muzanira ibiti maze mwubake urusenge ndiyo nzanezezwa na nzanezezwa nago kandi nzahimbazwa ni kuwiteka avuga unafika kwa aya 11 kenda Niri mwiringira kubona byinshi ariko ndore byabaye biki ndiyo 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 mubizanye imuhira mule pomleta mu nyumba mbitumuza umwuka wanje ibyo byatewe niki ni kuwiteka nyine ngabo abaza byatewe n'inzu yanje isigaye ari umusaka kandi umuntu wese wo muri imwe yihutiye kwiyubakira iyi nzu ni ico cyatumye ijuru kuganyu Gimana ikime nisi ibura umwero wayo nukore nukontera amafa mu gihugu no mu misozi no ku myaka no ku mizabibu no ku mavuta ya Elayo no kuzera mu butaka byose no ku bantu no ku matungo no ku mirimo yose ikoreshwa amaboko amen ata huko unaenda Amerika lakini kama umtumikie Mungu hauna faida utakayoifanya hata moja Mwenye anabakia minembwe, mwenye anatumikiaka Mungu atajenga magorofa. Na weye ungali una manga manga. Sababu haumtumikie Mungu, hakuna baraka itakuwa katika vitu vyako. Malaki, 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 Malaki sura 3 aya 8 na ya 9. Inasema nini? Malaki 3 8 9. Inasema nini? 8 9. Biblia inavuze ngo. Mbese umuntu yakwima imana ivyayo ariko mwebwe mwarabinyimye kabisa nyamara murabaza muti twakwimye iki mwanyimye imigabane ya kimwe mwicumi n'amaturo muvumwa wa muvumo kuko ishanga ryose uko mungana mwanyimye ivyanje nimuzane imigabane ya kimwe mwicumi ishitse mubishire mububiko inzu yanje ibe mwivyo kujya ngaho nimungerageresha nikuwiteka nyine ngabavuga amen mwone kama sitawajazia baraka murebe ko tazabongorera tazabagomororera imigomero yo mwinjuru kabasukaho imigisha mukaburaho muyikwiza amen bwana pewe sifa amen tukamilishe neno hili hivi inawezekana kuko mtu anaomba Mungu amtendee mambo fulani. Lakini Biblia neno la Mungu inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na hayo mengine yote mtazidishiwa. Yaani kutafuta ufalme wa Mungu ni kumtumikia Mungu. Kiwango cha kuinuliwa kwako kitalingana na kiwango cha utendaji wako. Kiwango cha kuinuliwa kwako utavuna ulichokipanda. Msikieni jambo. Apandaye haba atafuna haba. Maana yake kiwango cha kubarikiwa kwako kitalingana na kiwango cha utendaji wako wa kazi. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na yale mengine yote mtazidishiwa. Jiboni haleluya. Hayo mengine yote mtazidishiwa. Nakwambia mtu atavuna alichopanda. Kama unapanda kashamba kadogo utavuna kale kashamba kadogo. Utavuna vichache, ukipanda vingi utavuna vingi. Basi melaaniwa kwa laana. Laana inaingiaka. Mungu anatoshaka baraka kwa maisha yako. Kuna mtu mwenyewe alikuwa anatumikia Mungu ndani ya kanisa hivi, watu wiko wanatoa. Njoo para kaona akitosha kofi yake mumfuko. Biko wanaona ataona manoti, bataona manoti yenyewe yanahesabiwa ndani.
moyo ukamwambia atoke aende katika choho huko katika toileti aende kuhesabia mule. Wakati angali anahesabia inatoroka mu mikono pu inaenda Mungu wangu aho usipotumikia Mungu utatumikia adui. Ingali itatokaje? Itatokaje? Na tena kuko wese moja mimi nakwambia kitu kitaanguka kwenye kitaenda kusema wafika, ni safari mzima, ni safari ya mchana wote kusema wafike kwenye kitu kinaenda fasi. Watu bange bomoa kwa nyumba yao kwa sababu ya mtu iko anataka kufanya hivyo. Anataka nini? Mungu anamwonyesha kenye alikuwa anatafuta. Maana yake kuna adhabu na mapigo yanatokea. Ehe. Nikwambie, hata lango la maadui linafungukaka, lango la maadui linafungukaka, Mungu atafungua walozi na kupige. Mungu atafungua maadui waingie kwako wakunyanganye vitu. Sababu maadui ni nini? Mungu ataleta hata ugonjwa katika ng'ombe ikiwa hauzitumikiamo Mungu. Mungu ataleta ugonjwa mpaka zitaanza kufa. Kutakuwa na wakati mwingine Mungu atakuwa kama mwenye kwa na kunyanganya, anaanza kukunyanganya wewe kwa sababu ya hali yako ulionayo. Kuna mwenye alisema siku moja aseme usipotoa sadaka wewe utakuwa sadaka. Wewe pasi tu ni vizuri watu kujua hili jambo kwamba ni lazima kumtumikia. Tusipoifanya kazi yake siku moja tutadanganywa. Musa akasema utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tuwe na moyo wa hekima. Maana kuhesabu siku zetu ni mtu anapasa kujua nilikuja duniani kwa nini, ili nifanye nini, niko wapi na baadaye nitakuwa wapi. Ah, semeni amen. Amen. Mkiwa mnasikia mtabarikiwa. Amen. Mungu awabariki kwa neno lake. Amen. Sema amen. Asema hapa kuko muyumbe wa macho, wa macho, wa macho. Iko anaona. Kuko na mwenye alisema. Asema mwenye anaweza kushindwa kutabiria watu. Anaweza kushindwa kutabiria wanawake wa Nyamulenge. Musikie hiki kitu. Watu wanapenda maombi. Lakini msiwe mnapenda maombi yenyiko kama vile kulaguza. Muwe mnangoja sauti ya Mungu inakutaka mtu kwenye hiki. Sema amen, amen. Watu sisi wenyewe wanaombea watu tuko na shida. Umuombee na umwambie. Usipomwambia hapana. Wewe njoo muyumbe mwenye balisema unakuja. Hapana, yeye hakumuona yeye. Halifika muyumbe mwenye walikuwa wanasema nguu yani hawabili mwazamu mgango ngwa. Yeye hakuona, yeye hakujua. Basi nitasema yenye Mungu hakusema, ndugu yangu. Si ni ajabu hii? Mtakuja kunitumikisha makosa. Aha. Njoo vile. Kuna wakati mwingine Mungu ajibie kwa maneno lakini anajibia kwa vitendo. Sema amen. Bwana apewe sifa. Mnajua kama sisi mayumbe tulimalizikaka, tulikwisha, tulianguka kwa sababu ya nyinyi watu tunaowaombea. Mnatusulutisha. Omba tena, ukimuombea hautabiri hata kadogo. Rudia amo tena, rudia. Unaniombea aye, unaniombea aye. Tukiwa tungali Malanda tulikuwa tunacheka. Mimi na rafiki yangu Revera wa Malanda, kuna mwanamke mmoja mwenye alituuliza. Aseme mahitaji yenye niliwaambia ngweka mahitaji nayo azatika azatika nguku kwa mata yateke. Tukamwambia ni juu ya maana hatukutabiri vile tuliomba, lakini hatukutabiri ngwa mahitaji ngo ya atiti. Ni ajabu sana. Mwamu naacha ile sababu utakuta watu wenye waokoke vizuri. Wakati unamsukuma, anakufungia hewa, anakufungia maji, anakufungia bure. Unaenda na masezerano yenye hayako. Anakufurahisha tu, asema aliniambia.
Bia bule, alikuambia nini? Uu unangoja sauti ya Mungu kwenye uko. Hey! Bwana apewe sifa. Tulishaka wahubiri watu tulichoka, lakini watu wiku wanasikia. Ata hivi ni wambie. Amuone ile wakati muko munakuja nende kuwaombea mimi pamoja na mheshimiwa apotre hapa. Tukiwaambia tunachoka, musikie, muache na muende. Lakini mwombaji akiendelea kukuombea na anachoka, unajua chenye kila kwaka, ataingiza mwili, alichoka. Siko mtu katika mwili, alichoka. Atakuombea vimoja vya kusema aende vya... Kuikuraho change, damu ikize change vindi, deni jongibyo. Haleluya, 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 amen. Na wakati unamuuliza, say, wendu fanye vile. Wendu fanye, njoo vile Mungu alisema. Yenda fanye. Semeni, amen. Na sasa, na hiyo, na hapo na vingine vingi, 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 vingi. Usipotumikia Mungu, utatumikia adui. Mwili, mwili, uku unautengeneza sana. Mali zenye tuko tunahudumia nazo majamaa zetu, zingekuwa njoo mali tuko tunatoa katika kanisa, kanisa lingekuwa na utajiri wa aina gani? Nguvu tuko tunaweka katika kusomesha watoto wetu. Haka kakijana utakasomesha, katamaliza, kataoa bibi. Kakisha kuoa, kanaenda kuleta bibi wa ajabu. Ngombe zako zote ziliishia kukale kabwana hako, kabwana hako. Ziliishia pale kukale katu. Ngoja kamalize masomo. Ngoja kaowe. Ngoja kapate kazi. Kakishapata kazi, utasumbuka wewe, wewe. Bamoja wajue baba yao biko wapi. Simara nyingi tuku tunasikia vile. Utapiga simu, anakudanganya, anakudanganya, anakudanganya. Tuweke mahitaji. Mtoto wangu aliendaka Amerika, lakini ukimwambia huku hatuko vizuri, hatuko vizuri. Sijue kama ni mapepo balimweka. Hakuna mapepo. Hakuna mapepo. Bibi yake njoo pepo moja. Mke wake alioa mke mwenye hapende makwao. Hapende makwao na bwana yake. Nitawaambia jambo moja ilisema hivi. Kuna mtu, kuna kakitu ka filamu kamoja walicheza. Hao ka komedi kamoja walicheza. Mwanaume alimwambia mke wake aseme mama anasema tumsaidie pesa. Mke wake asema pana. Umwambie kama hatuna pesa. Anajua kama ni mama yake na bwana yake. Kisha mume wake akamwambia tuime mama pesa. Kisha akamwambia mama yupi? Aseme mama yako. Aseme kama ni mama. Tafuta jinsi utamfanyizia kama ni mama. Umutumie kama ni mama anashinda sana ala wewe. Alikuwa anakataa kijua ni mama yake na bwana yake. Muko mnasikia wakazana. Muko mnasikia. Mnasikia kwenye mnafikia. Na kisha nyinyi njoo waombaji wenye tuko nao. Makesha ni nini mtakuwa mnajitupia. Lakini wamoja hawapende wa mama yao mkwe. Iko shida. Kuna mama mkwe wengine wenye wanachanganya. Wanachanganya wakazana yao ni ajabu. Alikuja kukaa kwa mkazana wake lakini analeta panike ya ajabu. Hata kagi hivi. Roho anasema niseme vile. Niko nafundisha kutumikia Mungu lakini anasema roho njoo mwenyewe anasema si. Hey, sema amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe sana. Bwana ainuliwe sana. Musikie huku. Ukiwa hauna kwa kwenda, ukienda kwa mkaza na kwa mtoto yako ndio kwa nini unaenda kukaa. Hiyo nyumba ni ya mkazana wako, haiko yako. Usikie wewe mabukwe. Aho. Bana mke mbili abachangi yake nyumba haviwezekanaki. Havikwaki, lakini tu kwa maana iko mama. Mama.
umupende mama, umuheshimu mama, lakini wewe mama na wewe ujue kama hiyo nyumba ni nyumba haiko yako. Iko nyumba ya mkazana wako hiyo nyumba. Mnasikia pale? Msikia, msikia, msikia. Hapana, kila kitu. Kila kitu mimi, msikie baba mama, kila kitu mie, mie kweli. Huyu binti ya fulani na suzuguro. Wei. Umu ni mwa hii nyumba ni ya ma, ni ya mkazana wapi? Yingiye. Ni nzu yundi mugore. Si nzu ya. Si muwa wapi?